nasikia venye tulikuwa tumepanga. Nataka nikuoe. Kupeleke kwetu. Kwani wapi? Na huku hivi Gilgil. Gilgil? Yeah. Huku unajua nakupenda. Wacha kukua mgumu unanikazia. Guy, nakukazia na nini sasa? Wewe utakuwa hivyo. Unajua venye nimekumiss wewe? Hata mimi unajua for the last 2 weeks hatujapatana. Excuse. Unafanya? Usinishike. Kai pole. Usinishike ngoja. Unajua nilikuwa namsindikiza. Unafanya. Unamsindikiza na umemshika mkono. Unajua nini alikuwa anasindikiza na umba. Cheki. Hata hakuna mambo ya taumba. Hakuna mambo. Sasa umeanza kunishika nini? Mlikuwa mnashikana nini? Mlikuwa mnashikana. Madam mnashikania nini? Tunaona tuko kwa barabara. Mnashikania nini? Tuko kwa barabara. Mbona mnashikana mkono mnashikania? Tuko kwa barabara. Si tulikuwa tumeshikana. Hata mko mnashikana unasema sioni sasa. Unataka kusema sioni, si ndio? Ai, na nimesema usinishike wewe, usinishike. Bwana umetokea wapi? Hata tuko naye. Hadi nini? Umetokea wapi wewe? Kwanza tusikize. Hatunasema nini? Tusikize nini? Tunaongea. Wewe. Tunaongea. Ngoja kidogo. Ati unasema huyu ni mzee wako. Unasema nini? Huyu tuko naye 2 months. Tuko naye. Unanicheat na huyu si ndio? Hapana, anasema. Umesema mko naye 2 months unanicheat na huyu si ndio? Hapana. Si ndio? Unajua sasa. Utarudia nini na kulikuwa na huyu? Mbona?